Na ndiyo mimi kwanza MCS, na nimeongelesha wengine wenu, uchunge sana hii mnyama inaitwa punguza mzigo. Mwipunguze, muangalie sana. It is popular and nzuri. But ikona a few things I would like to tell you. One, the proposal number one of punguza mzigo, it could reduce constituencies from 290 to 47. 47 elections and members of parliament, utakuwa wawili, 94 members of parliament. Kwa hivyo watakuwa a woman and a man. That means, in the entire Murang'a County, maybe we'll have a constituency, na haitaitwa constituency, na hapa ndio nataka msikie nini, mumenye haramu bekiro kiyo. Haitaitwa constituency, itaitwa ward. Umeelewa? Na sasa nyinyi ni ward representative. Na kwa hivyo, kama tuna amend, itwa ward, so where are you going to be at? And so, something else that they have said, so inaitwa ward, so we will have 94 members of parliament. Ambao watakuwa wameelektiwa ina constituency. That means maybe Murang'a tutakuwa na Murang'a North and Murang'a South ward. Waende kwenye bunge. Senate itakuwa tu vile 47. Lakini pia imesema tungoe nominated senators. Tungoe all nominated MCAs. Kwa hivyo nyinyi wote mko nominated, hebu simameni ni waone. Mkipiga kura. Mko home. So, na nimewambia, amendment zile liko recommended na mwende musome article 89 na article 97. Na najua huyo wa Ikulu wamekuja kwenu. Lakini aliwasomea pahali mlikuwa mnataka kusikia. Mnaambiwa ati pesa zinarudishwa kwa ward, lakini ward gani? Si ward ni constituency sasa? Sasa si MP atakuwa akipewa pesa? So there is a grey area. So when you remove article 177, wamesema you remove the MCAs. So, tukitoa nominated MCAs. Na pia wameachia ABC, easy word kutengeneza boundaries zake. That means, ABC can decide we have one word or two words. Na pia pia mkumbu kebo word ni constituency. So word is any, zitaitwa nini? Na zitakuwa wapi? Kwa hivyo hakutakuwa na county? Assembly. It is good, you know. Then they have also proposed the term of the president to be increased to 7 years. So tutakuwa 7 years. Kwa hivyo tukimaliza elections immediately za MPs na sasa hao watakuwa ni what? Ndio wataitwa aje? Ndio wataenda bunge na senate. Tufanye elections zao alafu sasa tuende wapi? Kwenye presidential, kwa sababu immediately if there is a presidential candidate, tunaanza campaign. So do we want this nation to be a nation ya campaign kila siku? Tutaweza kufanya kazi kweli? So tunaongezea watu mzigo, tukibamba na tukitengeneza jina kupambwa inaitwa punguza. But it will be not punguza in the actual sense. Na mimi sijasema BBI ni mzuri ama ni mbaya kwa sababu hata BBI hawajaleta report. So wakileta pia tutachunguza. Na ile kitu tunataka ni ile itafaidi wananchi. Na Wakenya wote wajisikie wako sawa. I am a very strong supporter of His Excellency the President na maneno ya handshake. Not because of the individuals who are there, but because of the people.